uniangalie vizuri, uniangalie, mimi sio type yako, wewe type yako kina ndindindi. Msubiri kwanza. Yani wewe katika vijidudu, yani wewe ndio ule mdudu wa mwisho kabisa sisimizi. Wewe Liza. Mbona maneno hivyo? Tena wewe ni house girl tu mundani. Na kuheshimu na sija kumjia heshima tafu moja. Nendeni, taongea baadaye. Mr. Kiongozi anampenda sana Teji. Na akili yangu ikikaa vibaya nakwambia. Namchinja, namchemsha, tunapika supu na kunywa na wewe unakunywa. Unafikiri mimi nafurahi kuitwa kubwa jinga huko ndani? Utakao zeke hapa. Na mlezi. Na kuuliza wewe mzima wa akili? Bosi mimi sihusiki na chochote. Eh? Tutakuja kupiga mabao huko mmoja mmoja. Lakini sasa ninachokuona. Mkubali Mr. Kiongozi. Mkubalie.